Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Yumkini hali Iran na ukanda wa Mashariki ya Kati si shwari hata kidogo. Umoja wa Mataifa watoa kauli. Amani ya kudumu inaweza kupatikana tu kupitia njia za amani, ikiwa ni pamoja na mazungumzo ya kweli na mijadala. Karibu tuwe sote katika mada hii maalum ambayo itaangalia Iran na kinachoendelea Mashariki ya Kati. Ni Jumanne ya tarehe 3 ya mwezi Machi mwaka 2026, siku ya wanyamapori duniani. Mwenyeji wako ni mimi Lea Mushi kutoka hapa New York, Marekani. Kabla ya kukuletea mada kwa kina, kwanza ni muktasari wa habari ambao unaletwa kwako na Arnold Kayanda. Karibu Arnold. Asante Lea. Mgogoro wa Iran ukiendelea kupamba moto, Umoja wa Mataifa na mashirika yake wanaendelea kufuatilia kwa ukaribu kuhusu hali hiyo tete, huku wakiendelea kuhamasisha amani kupitia diplomasia, kwani tayari madhara ya moja kwa moja kwa wanadamu yameshaonekana. Mathalan, leo msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu OHCHR, Ravina Shamdasan, akirejelea tukio moja baya la kusikitisha ambapo inaripotiwa wasichana kadhaa waliuawa na kujeruhiwa wakati shule yao ya msingi huko Minab, kusini mwa Iran, iliposhambuliwa wakati wa saa za masomo. Wamesema watoto wasichana wadogo katikati ya siku ya shule, mwanzoni mwa siku ya masomo, wanauawa kwa namna hii, mabegi yao ya shule yakiwa na madoa ya damu juu yake. Hili ni jambo la kutisha kabisa, na nadhani kama kuna picha yoyote inayoweza kuonesha kiini cha uharibifu, kukata tamaa, upuuzi na ukatili wa mzozo huu, basi hizo ndizo picha. Shirika la Umoja Mataifa la nishati ya atomic IAEA leo limeeleza kwamba kulingana na picha mpya za satellite, sasa linaweza kuthibitisha baadhi ya uharibifu wa hivi karibuni kwenye majengo ya milango ya kiwanda cha kuchakata mafuta cha FEP kilichojengewa chini ya ardhi huko Natanz, Iran. Ujumbe wa IAEA umefafanua kuwa hakuna athari zozote za mionzi zinazotegemewa na hakuna athari za ziada zilizobainika kwenye kiwanda cha FEP chenyewe ambacho tayari kilikuwa kimeharibiwa katika mzozo wa mwezi Juni. Na leo ni siku ya kimataifa ya wanyamapori mwaka huu, kauli mbiu ya siku ikilenga mimea ya dawa na harufu nzuri. Inaangazia nafasi muhimu ya mimea hii katika kudumisha afya ya binadamu, urithi wa kitamaduni na kipato cha jamii za wenyeji. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, akionyesha wasiwasi wake kuhusu kutoweka kwa mimea asili ya dawa, ametoa wito akisema, ninazihimiza nchi zote ziwe watunza bustani wa rasilimali za pamoja za dunia. Kwa pamoja, tunaweza kuhakikisha kwamba mifumo ya ekolojia ambayo imeitunza na kuiponya jamii ya binadamu kwa milenia nyingi inaendelea kutudumisha kwa vizazi vijavyo. Mwisho wa muktasari wa habari kwako Lea. Asante sana Arnold Kayanda kutuletea muktasari wa habari. Punde tutajikita katika mada kwa kina maalum ambayo inamulika machafuko yanayoendelea Iran na ukanda wa Mashariki ya Kati. Salia papo hapo tafadhali. Toka New York, sauti ya from the United Nations. Alors que le réchauffement record met à Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/SW kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa mada kwa kina. Mashariki ya Kati imetetema. Leo ikiwa ni siku ya 4 ya mzozo, mabomu yanaripotiwa kuendelea kulipuka. Makombora yanarindima katika ukanda huo, huku ndege zisizo na rubani au drone zikisababisha maafa. Sasa mbali na Iran, Israeli na nchi nyingine 12. Ni vita isiyozuilika na raia ndio wanaolipa gharama, na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa zaidi ya watu 700 wamepoteza maisha. Tarehe 28 Februari mwaka huu 2026, dunia iliamka ikishuhudia kile wachambuzi wanachokiita ongezeko la hatari kubwa ya kivita kati ya Iran, Israeli na Marekani. Lakini je, chanzo ni nini? Na Umoja wa Mataifa unasemaje?
Ungana na Flora Nducha katika mada hii kwa kina. Asante Lea. Wahusika katika mzozo huu unaoendelea kutokota wameeleza wanachoona ni chachu ya mashambulizi. Dan Danon ni mwakilishi wa kudumu wa Israeli kwenye Umoja wa Mataifa. Iran ililazimika kuacha kuzalisha urani, lakini haikufanya chochote. Badala yake, imeimarisha vituo vyake vya nyuklia na kuongeza uzalishaji wa makombora. Maneno haya yanaonyesha mtazamo wa Israeli kwamba Iran imeendelea na miradi inayoonekana kuwa tishio. Kwao mashambulizi ni kujilinda, lakini upande wa Iran unatoa hoja tofauti. Vita hii inayoendeshwa na Marekani na Israel inakiuka sheria za kimataifa. Ni vita dhidi ya katiba ya Umoja wa Mataifa. Ni kauli nzito ya mwakilishi wa kudumu wa Iran kwenye Umoja wa Mataifa Amir Said Iravan, ya kuonyesha mgawanyiko wa kina. Na kwa Marekani, mwakilishi wa kudumu wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Michael Waltz anasema amani hailindwi kwa kuwafurahisha wanaoitisha. Amani inalindwa kupitia nguvu mbele ya ugaidi. Historia imetufundisha kwamba gharama ya kutokuchukua hatua ni kubwa zaidi kuliko mzigo wa hatua madhubuti. Rais wetu Donald Trump amechukua hatua hiyo madhubuti leo. Na je, diplomasia imefeli? Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres: tunashuhudia tishio kubwa kwa amani na usalama wa kimataifa. Hatua za kijeshi zina hatari ya kuanzisha mfululizo wa matukio ambayo hakuna anayeweza kuyadhibiti katika eneo lenye misukosuko zaidi duniani. Ni wazi kwamba hakuna mbadala unaofaa wa kutatua migogoro ya kimataifa kwa njia za amani. Amani ya kudumu inaweza kupatikana tu kupitia njia za amani, ikiwa ni pamoja na mazungumzo ya kweli na mijadala. Onyo hili linatoka juu kabisa katika mfumo wa kimataifa. Umoja wa Mataifa unasema mapigano yanaweza kuzalisha mfululizo wa matukio yasiyodhibitika na kuathiri mamilioni ya watu katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Lakini si diplomasia pekee inayohojiwa. Hatari ya nyuklia imeingia kwenye mjadala. Up to now, hakuna dalili za kuharibiwa kwa mitambo ya nyuklia ya Iran. Mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia yanaweza kusababisha madhara makubwa ya mionzi. Hebu nisisitize kwamba hali ilivyo leo inatia wasiwasi mkubwa. Hatuwezi kuondoa uwezekano wa kuachiliwa kwa mionzi yenye madhara makubwa, ikiwemo ulazima wa kuhamisha watu kutoka maeneo makubwa au hata makubwa kuliko mji mkuu. Kauli hiyo ya mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomiki IAEA inaonya malengo ya nyuklia si tu changamoto ya kijeshi, bali tishio la kibinadamu. Na raia je? Hapa ndipo simulizi na kuwa nzito. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk anasema, kama ilivyo kila wakati kwenye vita, wanaolipa gharama kubwa ni raia. Mabomu na makombora sio njia ya kutatua tofauti, lakini anachofanya ni kusababisha vifo, uharibifu na madhila kwa binadamu. Ili kuepuka athari hizo mbaya kwa raia, natoa wito wa kujizuia kwa pande zote kuona sababu ya kupunguza mvutano na kurejea kwenye meza ya mazungumzo ambako wamekuwa wakisaka suluhu. Kauli hii inarudia historia. Vita huumiza wasiohusika. Shule, hospitali na maisha ya kawaida yanageuka uwanja wa maumivu. Mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa yanatoa tahadhari kwamba watoto hulipa gharama kubwa zaidi katika migogoro ya silaha, huathiri upatikanaji wa chakula na kuongeza mateso. Na huduma za afya yanaonya kwamba hazipaswi kamwe kulengwa au kuzuiwa. Haya ni maombi ya msingi kulinda maisha. Hadi sasa mashambulizi yameripotiwa katika maeneo kadhaa Mashariki ya Kati, ikiwemo Bahrain, Jordan, Oman, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Emirati na Israeli. Na takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 500 wameuawa, hospitali zimeharibiwa na hofu ya kuenea kwa vita inatanda. Je, msingi wa kisheria unasemaje? Mjadala unarudi kwenye chata ya Umoja wa Mataifa, ambapo kifungu cha 2 aya ya 4 kinakataza matumizi ya nguvu na kifungu cha 51 kinatoa haki ya kujilinda.
Hivyo pande zote zinatoa tafsiri tofauti, lakini dunia inasubiri suluhu. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kusitisha mapigano, kupunguza mivutano, kurudi kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu historia inaonyesha vita vinaweza kuanza kwa dakika, lakini kuponya majeraha yake huchukua miongo. Basi endelea kutufuatilia kupata taarifa zaidi ya yale yanayojiri katika mzozo huu. Kwako Lea. Asante sana Flora Nducha kwa tathmini hiyo kwenye mada hii maalum kwa kina kuhusu mzozo au mgogoro unaoendelea huko Iran, na tutaendelea kukupasha mtazamaji wetu kinachoendelea kujiri Mashariki ya Kati na hatua zinazochukuliwa na Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika yake. Nami nakunja jamvi basi hii leo. Tukutane tena Alhamisi katika mada nyingine kwa kina kwa video. Lakini kwa upande wa redio ni kila siku, hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Habari za UN, na mtandao wetu wa X jina ni hilo hilo, rambaza Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Lea Mushi na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.